Hamjambo watazamaji wetu na mjambo wa Kristo wetu pale popote mlipo. Si kawaida yetu kuweza kuwafikia kupitia kwa mitambo hii, lakini kwa sababu ya mambo ambayo yamefanyika katika ulimwengu wote, tumeonelea ni heri kila wakati tuweze kuwafikia mara kwa mara kupitia kwa mitambo hii ambayo nakumbuka Baba Mtakatifu alipokuja hapa nchini Kenya alisema kwamba hata tunaweza kutumia mitambo hii kuweza kweli kuendesha na kuhubiri Injili. Ni kweli wa Kristo tumeumia kwa sababu sherehe ambazo tumekuwa nazo, ibada ambazo tumekuwa nazo za misa na mambo mengi ambayo yametufanya tuweze kuendelea kukuza imani yetu, mambo hayo tuseme ya kwamba yameenda chini kidogo. Lakini sisi ni watu wa matumaini, na ujumbe ambao nataka kuwaletea ni ujumbe wa matumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu bado hajatusahau. Mwenyezi Mungu bado ako na sisi, ataendelea kuwa na sisi. Na maneno ambayo mimi yanatia moyo ni maneno ambayo nataka kuwakopesha, na maneno haya ndio ningetaka baada ya vita hivi vyote vya ugonjwa wa corona, ningetaka sisi wa Kristo wote wa parokia hii ya St. Matthew Mulumba na wale wote pengine wataweza kupata ujumbe huu, niwakopeshe maneno haya, niwaambie kwamba tutakuwa na nafasi ya kushukuru Mungu kupitia kwa Zaburi 40. Na inasema ya kwamba nalimngoja Bwana kwa zaburi, akainamia akaisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao wanamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia gongo. Basi heri anayemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Si zote tumfanye Bwana kuwa tumaini letu. Kwa Kristo wetu wa St. Joseph Mukasa, Bwana awe tumaini lenu. Kwa Kristo wetu wa St. Gonzaga Gonza, Bwana awe tumaini lenu. Kwa Kristo wetu wa St. Achilles Kiwanuka, Bwana awe tegemeo na tumaini lenu. Kwa Kristo wa St. Matia Mulumba, vile vile tunaomba Bwana kuwe tumaini lenu. Kwa Kristo wetu wa St. Charles Lwanga, vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu akuwe tumaini lenu. Na vile vile wa Kristo wa St. Adrukagwa, tuwaambia kwamba mpokee ujumbe huo wa Mungu na kwamba aweze kuwa tumaini lenu. Ni kweli mambo yamefanyika na tunajua kwamba yatafika mwisho. Yatafika mwisho, na kama vile niliwaambia, kuna watu wanasema party after party, lakini sisi itakuwa shukurani after shukurani. Itakuwa na kesha after kesha. Hiyo tu nitawaita, nitawalika, tuweze kujua kwamba Mungu amekalia kiti chake cha enzi, na Mungu ni mwema kila wakati. Na awe pamoja nani, na wabariki wote kwa jina la Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu. Asanteni na mkae salama.